Ibana ni moja kati ya mchezo wa kibabi sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya CRDB Federation Cup kwa msimu wa 2023-24, ambapo moja kwa moja leo hii tulikuwa tunashuhudia mtanange mzito sana, hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Tanzania kati ya Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo kutokea kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu finali, ambapo leo hii tulikuwa tunashuhudia ni hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho Tanzania, ambapo likiwa linafahamika kwa jina la CRDB Bank Federation Cup, ambapo moja kwa moja tunaamini kwamba kila timu hapa itapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi hiyo imekwisha kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambapo pia pinga nikipiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na hivi basi tunategemea kwamba kushuhudia kwa upande wa Mashujaa FC wanachitaji ni ushindi wala si kingine, na kama atashinda basi moja kwa moja wataingia kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na kama atafanikiwa kupata ushindi wataingia kwenye hatua ya nusu finali moja kwa moja. Lakini tuseme kwamba kila kitu kipo wazi kabisa, na kama dakika 90 zitatokea bila mbabe, basi tutashuhudia mikwaju ya penati itahusika katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, kati ya Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club. Na hii ni michuano ya kombe la shirikisho Tanzania, ambapo likiwa linafahamika kwa jina la CRDB Bank Federation Cup kwa msimu wa 2023-24. Naendelea kwa nasi kwa kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye.